Lakini Gwajima alivyoenda kanisani kwake akaponda sana swala la mahakama ya kadhi, jambo lisilomhusu, linawahusu Waislamu. Lakini siku moja akaenda mbali zaidi, akasema hii misikiti, madrasa zote hizi zitageuka kuwa Sunday school. Lakini kwa sababu ya chokochoko za kidini anazozitamani zije zitokee katika nchi ya Tanzania, hajaridhika mpaka anakuja kuwagusa mashehe, anawataja na madarueshi, tena kwa dharau, kama shekhe mchawi feka, kama darueshi feka. Kwa kule kukaa kwenye kanisa chake kile, ana uwezo wa kufyeka mashehe, kunaendeleza chuki yake ya muda mrefu aliyokuwa nayo dhidi ya Uislamu ambayo alipata. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasuli Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Amma ba'd, ndugu zetu waandishi wa habari, tunawakaribisha sana katika ofisi zetu za Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania WAKTA zilizopo hapa Mbagala Zakiem, na leo tumewaita hapa kwa ajili ya kuendeleza kile ambacho kimekuwa kikitokea katika Umoja wa Wahadhiri wa Kiislamu Tanzania juu ya kuijenga jamii, juu ya kuisaidia na kushiriki katika mambo ambayo yanafanya jamii ikawe au iwe katika mustawa mzuri. Ndugu zetu waandishi, wito wetu wa leo, tuna lengo la kuzungumza kuhusiana na sala zima la mmomonyoko wa maadili kwa viongozi wa dini. Tukisema mmomonyoko wa maadili, haya ni maneno ambayo mara nyingi huwa yanapigiwa makelele, lakini wadau wakubwa wa kulinda maadili kwa jamii mara zote huwa wanakuwa ni viongozi wa kidini. Ikifika mahala wao viongozi wa kidini ndio wakawa wamemomonyoka, wamepoteza yale maadili, maana yake hapa ndio kunapatikana ule msemo unaosemwa, kilemba kikiloa tope, huo msuli uko chini unakuwa hauna hali. Sasa kabla hatujafika pabaya, na tunapoona kuna mmomonyoko wa maadili kwa viongozi wenzetu wa kidini, ni haki yetu kuhakikisha tunafungua vinywa vyetu kukemea, kuonya, kuelekeza na kuhakikisha watu wote tunarudi katika mstari wa sawasawa na kuyatengeneza mambo yawe sawasawa. Viongozi wa kidini kwa miaka yote wamekuwa kimbilio. Yanapoharibika mambo katika jamii, viongozi wa serikali, viongozi wa kimila, viongozi wa mataasisi mbalimbali huwa wanawarejea kuwaomba viongozi wa kidini kwamba tusaidieni, maadili yameharibika, maadili yamepotoshwa, na viongozi wa kidini wanachukua nafasi yao katika kuhakikisha wanarekebisha, wanaonya, wanaelekeza, kwa sababu katika dini ndio kuna matamko ya kuwajaza watu hofu kuhusu Mungu wao, lakini kuwajaza watu matumaini kuhusu maisha yao ya duniani na maisha yao baada ya haya maisha ya duniani. Matumaini yanapatikana kupitia katika viongozi wa kidini. Sasa leo tunapokuja kurekebisha au kunyoosha maadili kwa viongozi wa kidini, kuna mtu tunamweka mezani. Siku za hivi karibuni ameonekana kuja na maneno, matamko, mazungumzo ambayo kimsingi hayaoneshi busara kama kiongozi wa kidini katika nchi yetu ya Tanzania. Na namna tunapokwenda kuyatafsiri, yanaonekana yanatengeneza ima chokochoko, dharau kwa watu wa dini nyingine au viongozi wa dini nyingine, kitu ambacho kama kitafumbiwa macho mbele ya safari kitakuwa na madhara makubwa, kitakwenda kutugharimu kama taifa, kitakwenda kutugharimu kama wanadini, kama tutaamua kukipotezea na kukaa kimya au kudharau, kwa sababu cheche tu inatosha kuunguza msitu kama itakuwa yenye kupuuziwa. Hapa leo tunamzungumza askofu wa kanisa la Ufufuo na Uzima, Josephat Gwajima. Gwajima yeye siku chache zilizopita ameleta matamko ambayo kwa Waislamu kwanza yamekuwa kero, na sisi kama jopo la wahadhiri wa Kiislamu Tanzania tuna haki ya kufungua vinywa vyetu kukemea, kwa sababu imekuwa dharau na kuna dalili za kuzoeana
kiimani. Yani kuna dalili za kuwaona hawa mashehe au Waislamu ni wa kawaida kawaida tu, hawana lao jambo, hawana la maana. Inafika mahala mtu mpaka anakuja kukuingieni nguoni kwa sababu tu labda anasikilizwa, ana vyombo vitarusha habari yake, au kuna watu wanampigia makofi pale anapozungumza katika kanisa lake. Kwa Juma katika maelezo yake hivi karibuni alikuwa anafyeka kama anavyosema mwenyewe, anafyeka wachawi, anafyeka kina nani, anafyeka kina nani. Kwenye imani yake, kwenye dini yake alikuwa na mifano mingi sana ya kuzungumza kwa namna ambayo ingependeza wala isingemletea shida, kwa sababu kwenye dini yake kuna maaskofu, kuna wachungaji, kuna maburudasi, kuna mabradha, kuna mashemasi, kuna masisa, kuna watu wa aina mbalimbali katika dini yake. Angewatolea mifano hao, lakini kwa sababu ya chokochoko za kidini anazozitamani zije zitokee katika nchi ya Tanzania, hajaridhika mpaka anakuja kuwagusa mashehe, anawataja na madarueshi, tena kwa dharau, kama shekhe mchawi feka, kama darueshi feka. Unakwendaje wewe kumtaja kiongozi anayeheshimika katika dini ya wenzako na unambandika sifa ya uchawi juu? Mwingine anaweza akasema kwani shekhe ni nani? Shekhe ni nani? Hujui shekhe ni nani? Shekhe ni kiongozi wa dini katika Uislamu. Unapomtamka shekhe, mtamke kwa heshima kama ambavyo watu wengine wanatamka viongozi wa dini yako kwa heshima. Kwa hivyo tendo la kuwataja mashekhe na kusema yeye kwa kule kukaa kwenye kanisa chake kile ana uwezo wa kufyeka mashekhe, kunaendeleza chuki yake ya muda mrefu aliyokuwa nayo dhidi ya Uislamu, ambayo alipata kuidhihirisha katika miaka ya nyuma katika nchi yetu ya Tanzania. Sisi hatuna imani na uadilifu na wema wa Gwajima katika maisha yake, katika dini yake na katika kila kitu anachokifanya. Mifano iko mingi na wasemaji wataisema. Madhaifu aliyokuwa nayo ni mengi mno. Sasa kwa jinsi alivyo, anapata wapi fursa yeye kusema anaweza akafyeka shekhe? Tena anasema shekhe feka, darueshi feka. Hii ni dharau kwa viongozi wa kidini. Kama hapo hajatosheka, akaenda mbali zaidi na kuanza kuleta dhihaka mpaka katika viongozi wa kitaifa. Anataja vyeo vya viongozi wakubwa katika taifa. Waziri mkuu fyeka, si hata kama Samia fyeka. Hii yote ana lengo lake. Maana yake amepoteza maadili, busara kama kiongozi wa kidini. Sasa anaingia katika chokochoko ambazo hazitengenezi, hazitoi taswira ya mustakbali mzuri wa taifa letu kule tunapoelekea. Tumetulia katika nchi ya Tanzania, yametokea ya kutokea, watu wamepambana kwa namna wanavyojua kuhakikisha wanawaweka Watanzania pamoja, wakae kwa amani na kwa utulivu, waendelee kuifurahia Tanzania yao, kwa sababu hawana pa kwenda zaidi ya Tanzania. Lakini huyu bwana anaonekana bado hajaridhika, bado hajatosheka. Kila kukicha anaamka na chokochoko kwa makusudi, na unaona vijineno vyake amevitegatega, akijidhani ni mjanja. Anatengeneza vimafumbo ambavyo hata mtoto mdogo wa nasari anaweza kuvifumbua. Lengo lake ni kukashifu viongozi wa Kiislamu, lengo lake ni kukashifu viongozi wa kiserikali, tena anawataja kwa dharau. Hii hali haipaswi kunyamaziwa, haipaswi kuachwa iendelee kama ilivyo. Tunamjua Gwajima na tunajua anayoyafanya na anayoendelea nayo. Tunasema kwamba aache Waislamu, awaache mashehe, awaache hawa wanaowaita madarueshi. Watu wengi wanasema ya kusema, lakini kwa mukhtasari, kwa upande wangu sisi hili jambo halijatufurahisha, limetukera, na kama hatochukua nafasi ya kuwajibika kwa dharau aliyoifanya kwa viongozi wa Kiislamu, yes, ni jasusi la mbinguni. Sisi tuna Mungu wa mbinguni ambaye hawa madarueshi aliyowazungumza wanayo maneno ya kumwambia Allah subhanahu wa ta'ala. Hawa madarueshi aliyosema anawafyeka, hawa mashehe aliyosema anawafyeka, wanayo maneno ya kumwambia Allah, Allah anayejua kufyeka zaidi. Tunayazungumza haya tukiwa kama tulioguswa kwa sababu ya Uislamu wetu na imani tuliyokuwa nayo. Mimi nina machache tu, wenzangu nao watapata nafasi ya kuzungumza. Tunaye naibu katibu, tunaye amiri msaidizi,
tunaye viongozi wengine hapa, wakurugenzi wa umoja wa hadhiri. Ili ni jopo zima limekuja mbele yenu. Kwa sababu ya muda tunayasema kwa uchache, lakini tunataka ujumbe wetu ufike kwamba Gwajima acheze na vyote anavyocheza navyo, asicheze na mashehe, asicheze na Waislamu. Tunaitambua chuki yake, lakini chuki yake aifiche au aifanye akiwa na wenzake, asije hadharani kutengeneza chuki dhidi ya Uislamu na Waislamu na mashehe, akawatamka kwenye kinywa chake katika mambo yasiyokuwa na maana, akahisi anaweza kuwadhihaki kwa namna anavyotaka. Hilo halikubaliki. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kama alivyotokea msemaji wa kwanza, katika jamii yetu tunapoishi tumekuwa kuna mambo yanaendelea kila siku, lakini yanaendelezwa na watu wale wale kila kukicha, sura zile zile, watu wale wale. Mfano, kwenye jamii yetu kuna mtu anaitwa Gwajima, mwenyewe anajiita askofu. Sijui uaskofu kwenye Ukristo wanaupataje, lakini sina shida na huo uaskofu wake. Gwajima amekuwa akieleza mambo mengi sana, lakini amekuwa na chokochoko nyingi sana. Wakati mwingine anaigusa mpaka jamii ya Kiislamu kwenye chokochoko. Tatoa mifano kadhaa. Wakati wa swala la mahakama ya kadhi lililokuwepo, tayari serikali imeshajiridhisha kwamba mahakama ya kadhi haina matatizo yoyote. Wamefanya utafiti Uganda, wakaona iko haina matatizo. South Africa wakaona iko haina matatizo. Wakaenda Kenya, wakaona iko haina matatizo yoyote. Lakini Gwajima alivyoenda kanisani kwake akaponda sana swala la mahakama ya kadhi, jambo lisilomuhusu, linawahusu Waislamu. Lakini siku moja akaenda mbali zaidi, akasema hii misikiti, madrasa zote hizi zitageuka kuwa Sunday school. Yote maana yake ni sehemu ya chokochoko dhidi ya Waislamu. Na swala ambalo limetokea hapa juzi kati, kama tulivyosikia, ametoa mifano yake ya uchawi, ya kufeka wachawi. Katika mifano yake ameenda mbali, anasema hata huyo mchawi akiwa ni shekhe feka, huyo mchawi akiwa ni darueshi feka. Lakini mbona hajasema huyo mchawi akiwa ni shemasi feka? Mbona hajasema huyo mchawi akiwa ni padri feka? Kwa nini asiwaseme na hao? Lakini kwa nini asemee mashehe? Mashehe zetu nani alimwambia mashehe ni wachawi? Kwa nini watolee mifano mashehe kwenye sifa ya uchawi? Lakini vile vile haya mambo tunapozungumzia kwamba yanatengeneza chokochoko katika jamii yetu leo hii, kila mmoja anaelewa thamani ya viongozi wa serikali, nafasi yao, lakini namna ambavyo tunahitaji kuirejesha nchi katika hali ya kuwa pamoja. Lakini kila kukitokea asubuhi, mmekuwa sehemu ya kushambulia. Tatizo la nchi yetu, kuna watu wanajipa uhalali wa kudhani kwamba wao ndio sauti ya Watanzania. Kuna watu wanajipa uhalali wa kudhani kwamba wao ndio wenye haki zaidi na hii nchi kuliko mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo sisi tunaendelea kusisitiza, lengo la makusudio la haya mazungumzo yetu ambayo tunayasisitiza leo na tutaendelea kuyasisitiza ni kumtaka Gwajima, namba moja, asicheze kabisa na masuala yanayohusu Uislamu. Atoe mifano yake ya kwenye Ukristo ya kadhalika, lakini Uislamu auache. Lakini kama ana hoja pia, sisi ni wahadhiri, umoja wa wahadhiri wa dini ya Kiislamu Tanzania, moja ya kazi yetu kubwa ni kufanya mijadala ya kidini. Kwa hiyo kama yeye anaamini dini yake ndio ya haki zaidi na iko sawa, tunamwalika kufanya naye mjadala. Lakini najua hawezi, kwa sababu hajui Biblia wala hajui chochote. Hawezi, kwa sababu kama angekuwa anajua Biblia hata angezingatia. Nimalizie kwa mfano mmoja ambao aliutoa Bwana Yesu katika kitabu cha Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka 13. Yesu alitoa mfano wa wale watoto wawili ambao walikuwa na baba yao. Mtoto mmoja mdogo akamwambia baba yake, baba, mimi nataka utugawie mali. Inaitwa kisa cha mwana mpotevu. Tugawie mali. Mmoja akasema anataka urithi wake kabisa. Yule baba akasema basi msiwe na wasiwasi. Akachukua mali akamgawia mkubwa na mdogo. Yule mdogo akaenda zake mbali huko, akatapanya zile mali, akaziharibu. Baadaye akaishiwa, akaanza kuhangaika, hajui cha kufanya. Maisha yakawa magumu. Mwisho wa siku akasema bora nirudi kwa baba kule nikafanye kazi kama wafanyakazi wake. Kule kuna chakula, kuna nini, nitakula hata chakula. Aliporudi nyumbani, cha kwanza alifika akamwambia baba yake, mimi naomba unipe msamaha, unisamehe kwa makosa na Mungu anisamehe. Baba yake akamwambia basi mwanangu, nimekusamehe. Akamchinjia ndama. Alipomchinjia ndama mzuri, yule mtoto akampigia na ngoma, sherehe zikawa zinafanywa. Yule mtoto aliyebaki nyumbani, ambaye hakutoka nyumbani wala hakuzitapanya zile mali, akaanza kuona wivu, akaanza kusema maneno mabaya. Mimi ndio nimekuwa mtoto mzuri, inakuwaje leo sijawahi kuchinjiwa mnyama, anachinjiwa huyu, inakuwaje? Sasa nani aliyepotea katika hao wawili? Aliyepotea sio huyu mtoto aliyeondoka.
Aliyepotea ni yule aliyebaki nyumbani, ambaye alichukua nafasi ya kujikweza, kujiona yeye ni bora, kujiona yeye ana thamani. Lakini huyo aliyerudi kwa baba na kuomba samahani, huyu ndio yule ambaye hakupotea. Japo kwamba ukiangalia kwenye picha unaweza ukamwona yeye ndio mwana mpotovu. Kimwili unaweza ukaona yeye ndo amepotea, lakini kiroho yeye hajapotea. Sasa Gwajima tunamuona kama mwana mpotovu aliyepotea, kwa sababu kila siku kwenye kanisa yake ni kujisifu. Tumesoma Biblia nzima, ni pahala gani Yesu alishawahi kujisifu kwamba mimi ndo kiboko, njoni kwangu mtaona? Lakini leo Gwajima kanisani kwake kuanzia asubuhi mpaka jioni yeye ni kujisifu, mimi ni simba, mimi ni kiboko, mimi ni hivi. Sasa haya ni mambo ambayo hayaleti nidhamu kwa kiongozi wa dini. Kwa kiongozi wa namna hii anatosha kutoa tafsiri kwamba sio kiongozi wa dini, ni mpiga dili. Sasa hao wapiga dili wa namna hii waheshimu Uislamu. Sisi tunaheshimu madili yao, kwa sababu kila mmoja ana namna yake ya kutafuta riziki zake. Tunaheshimu njia zake za kupiga madili, lakini na yeye aheshimu Waislamu, asiwataje mashehe, asiwataje madarueshi kwenye mambo ya namna hiyo. Lakini swala hili la viongozi wa serikali na kadhalika kufanya nini, sisi sio wasemaji wa viongozi wa serikali, sio wasemaji kabisa wa viongozi wa serikali. Lakini kwa sababu utafaruku, maneno yakiwa yanatoka kila siku, huwa yanatengeneza hali mbaya kwa watu. Yakitengeneza hali mbaya kwa watu, mwisho wa siku inaweza kuja kutokea mtafaruku kwenye jamii. Ikitokea mtafaruku kwenye jamii, maana yake mimi pia ninahusika, Amiri anahusika, katibu wangu hapa anahusika, viongozi, hata nyinyi hapo mlipo mnahusika. Kwa mfano siku ile ya tarehe 29, hata nyinyi mlijificha ndani kama mimi. Watu wote tulikaa ndani. Maana yake hakuna mtu ambaye alikuwa salama. Kwa nini? Kwa sababu ya vurugu zilizokuwepo. Kwa hiyo tunahitaji nchi yetu iende kutulia, iwe na amani. Hatupingi kumkosoa kiongozi wa serikali. Kiongozi wa serikali ni binadamu, anaweza kufanya makosa akakosolewa, lakini kuna kushambulia na kuna kukosoa. Kuna tofauti ya kukosoa na kuna tofauti ya kushambulia. Kuna wakati ukiangalia unaona hapa sio ukosoaji, bali ni kushambulia. Sasa ukinaposhambulia unatengeneza matatizo. Kinachotakikana watu wasishambulie, viongozi wanatakiwa wakosoe na kuonesha njia. Kwa mfano sisi tunaweza tukasema jambo hili serikali haliko sawa. Kwa hiyo sisi kama viongozi tunasema hili haliko sawa na tunapendekeza jambo hili liwe hivi. Huo ndio ukosoaji. Lakini ikiwa unashambulia, maana yake lengo lako wewe ni baya, huna lengo jema. Kwa hiyo ndugu waandishi wa habari na Watanzania wote kwa ujumla, sisi kama umoja wa hadhiri tunaendelea kusisitiza, anapotoa mifano yake achane na Uislamu. Sisi tunajua pia kufanya anayoyafanya, achane na Uislamu, achane na mashehe, atoe mifano yake huko anakotoa. Lakini tunaendelea pia kusisitiza, tunahitaji amani ya nchi hii, tunahitaji salama ya nchi hii. Haki bila amani haiwezi kuwepo, na haki na amani bila haki pia haiwezi kuwepo. Haya ni mambo mawili yanayotegemeana. Asikudanganye mtu kwamba ile haki tu peke yake, amani hakuna. Hicho kitu cha namna hiyo duniani kote. Ndio maana leo unaona mapigano ya Irani na Marekani na Israel. Nini kinachotafutwa sasa hivi? Wanatafuta amani. Hawaanzi kujadili haki, lakini wanajadili kwanza nini? Amani. Haya mambo mengine yatakuja baadaye. Kwa hiyo ni lazima tujue haki ina umuhimu, lakini lazima tujue amani ina umuhimu. Na ili ya mambo yote yapatikane, lazima kuwe na nidhamu. Nidhamu kwa viongozi wa dini, nidhamu kwa viongozi wa serikali, nidhamu kwa wananchi. Nidhamu inapokuwepo, haya mambo yote ya haki, haya mambo yote ya amani, usalama wa nchi, kushirikiana, mambo yote hayo yatakwenda kupatikana. Kwa hiyo lengo letu ni hilo, tunasisitiza. Lakini kwa sababu bado kuna wasemaji wengi hapa, wana mengi ya kusema, wataendelea kuyasema. Niwashukuru sana waandishi wa habari, niwashukuru wa Tanzania kutusikiliza. Waulahuna wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sitamani hata kumuita askofu, kwa sababu kanisa lake sio kanisa la ibada, ni jukwaa la siasa. Jaribu mwenyewe kuondoka hapa, utembelee makanisa yote ya Wakristo siku ya Jumapili, utakuta wanaihubiri Biblia isipokuwa Gwajima. Gwajima kanisa lake ni jukwaa la siasa, kuwadhalilisha watu, kuwadhalilisha viongozi, na ukitazama maneno yake kwa ndani yanalenga kuchafua au kuendelea kuchafua hali ya nchi ambayo sasa inaenda kutulia. Alafu ukimtazama Gwajima unaweza ukamwonea huruma, kwa sababu anajiamini kana kwamba ni mtu ambaye amekamilika 100%. Kama sisi binadamu tungekuwa ni nyumba,
basi ile nyumba ya Gwajima, kile kiwiliwili cha Gwajima kingekuwa kinavuja, kwa sababu Gwajima amechafuka kila kona kwa sababu ya tabia zake. Gwajima yeye ndiyo mtu wa kwanza hapa Tanzania kuleta kanisa la ufufuo na uzima, akiwa anamaanisha kwamba anafufua watu. Ili nalo alipaswa aishukuru serikali, kwa sababu kutangaza kwamba wewe unawafufua watu ambao hujawahi kufufua mtu hata mmoja, sio mtu, haujawahi kufufua hata panya. Labda panya imekufa wakakuita Gwajima njoo ufufue, ukafufua panya, haujawahi kufanya hivyo. Lakini bado utakusanya pesa kutokana na kauli hizo, utajenga makanisa kutokana na kauli hizo, utanunua helikopta kutokana na kauli hizo. Bado serikali inasema huyu ni mtu anayetafuta namna ya kula, tumuache. Lakini bado wewe utasimama kuishambulia serikali ambayo bado inakulinda, kwa sababu huu ni utapeli uliopitiliza, kusema wewe unaweza kufufua waliokufa, kitu ambacho hakiwezekani, kwa sababu hata imani yetu sisi Waislamu mpaka kesho tunaamini Yesu hakufa wala hakufufuka, na Biblia inasema, ukisoma Korinto wa kwanza 15:15, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu wafufuliwi. Maana kama wafu wafufuliwi, Kristo naye hakufufuka. Kama Kristo hakufufuka, imani yenu ni bure, mngalimo katika dhambi zenu. Na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea. Kama katika maisha haya tu tumemtumaini Kristo, sisi tumasikini kuliko watu wote duniani. Kama uwezo huu Yesu mwenyewe hakuwa nao, wewe Gwajima unaotoa wapi? Ndio maana tunasema wewe ni tapeli. Wala hatukufichi Gwajima, wewe ni tapeli, na hali hii ni hatari sana kwa taifa. Naomba serikali mtazame huyu mtu. Kama kuna mtu ambaye tayari taji jekundu linawaka kwenye kanisa lake, ni huyu Gwajima. Kwa sababu kanisa la Gwajima halihubiri dini, linahubiri siasa. Na kwa sababu Gwajima amejitumbukiza katika siasa, ndio maana aliwahi kugombea ubunge. Lakini pia mtazame Gwajima. Gwajima ni muongo, duniani sijawahi kuona muongo kama Gwajima. Juzi hapa alisema kuna waziri gani sijui mbunge, ndugu zangu nisaidieni, kwamba kuna waziri sijui mbunge amemwona ana pepo, sijui kanisani kwake kuna pepo. Kuna mwanamke amepandisha pepo la waziri. Gwajima huyo anasema kwamba kanisani kwake, anasema amemuona kuna mwanamke amepandisha pepo la waziri. Sitaki niseme sana kwa sababu kuna mazungumzo hapa yamepita mazuri. Mimi niombe sasa serikali, kwa niaba ya umoja wa hadhira, atakuja kusema kiongozi, kwa sababu na mimi nina comment ya kuchangia. Nyinyi mnajua tarehe 19 nchi hii imepita, tarehe 29 nchi imepita kwenye kipindi gani? Watu wamefika hatua kuhama miji, kuhama nyumba zao, na wanaohama sio wale ambao walikuwa pengine wanaitetea serikali. Hawa mfano wa Gwajima hawakukaa kwa nyumba zao. Mmoja wapo ni Gwajima, alikimbia. Kwa nini alikimbia? Anaogopa kwamba nitauliwa. Kwa nini anaogopa atauliwa? Kwa sababu ya machafuko. Sasa nchi inaanza kupoa, watu wanaanza kuamiliana, watu wanaanza kusalimiana. Gwajima anaanza tena kuamsha moto uliolala. Mtume Muhammad anasema alfitnatu naima la'ana Allahu man aikadhaha, fitna imelala, analaniwa na Mungu anaiamsha fitna. Sasa huyu Gwajima ana laana za Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu amwangamize yeye na kizazi chake. Salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mmoja wa wasemaji anasema kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju, msemo maarufu sana. Kwa nini nimetanguliza msemo huu? Leo tuna wimbi kubwa la matatizo ya mmomonyoko wa maadili katika kila kada. Ukitazama vijana wa leo tofauti na vijana wa nyuma ambao walikuwako katika nchi yetu ya Tanzania. Vijana wa leo hawana tahadhari, wanajibu chochote, wanafanya chochote, wanakwenda popote, wanaweza kumshambulia yoyote yule. Lakini ukiacha hivyo, tunayo mifano mingi ya matokeo kadhaa wa kadhaa yanayotokea ambayo yanaharibu jamii, na mengine yanakwenda mbali kuharibu taswira ya nchi yetu katika yale mambo yanayotokea mara kwa mara katika nchi yetu iliyokuwa nayo. Lakini nchi yetu ukiitazama katika matukio yake yote, ni lazima dini ihusishwe, haijalishi ni dini ya aina gani. Ukitazama watu hawaingii bungeni isipokuwa wataomba. Wakiomba maana yake wana ishara watu hao wana Mungu.
Lakini ukiacha hivyo, hawezi kuapishwa mtu, lazima ishirikishwe dini. Kama ni Mkristo itatamkwa dini yake na kitabu chake, lakini kama ni Muislamu vivyo hivyo. Ni kuonyesha ishara dini ni sehemu ya maisha ya Watanzania katika utendaji na mambo yao kwa ujumla. Kama hivyo ndivyo, maana yake viongozi wa dini wana nafasi kubwa ya kutengeneza Tanzania iliyokuwa imara, yenye uvumilivu, yenye mafanikio, yenye kila eneo lenye busara katika maisha ya Watanzania. Lakini hili leo limekuwa ni jambo la nadra katika nchi yetu ya Tanzania. Viongozi wa dini ambao tunatarajia wale wananchi katika njia ambayo itafanya wananchi wawe wavumilivu, wawe na busara, wawe na uelewa, wawe wakosoaji, wawe ni watu ambao wanaweza kusimamia misingi yao, viongozi hao leo hakuna. Ndio maana nikatanguliza kusema kaifa yastaqimu dhillu wal'udu a'waju. Inawezekanaje kivuli kikanyooka hali ya kuwa mwenye kivuli mwenyewe amepinda? Mwenye kivuli hapa ni kiongozi wa dini. Kama leo tuna viongozi wa dini kwenye nyumba zao za ibada wanahubiri chuki, wanahubiri uhasama, wanahubiri mabaya ya aina mbalimbali, wanatweza nguvu za watu, wanaondoa utu wa watu, tunawezaje kupata jamii ambayo itaheshimu watu, jamii ambayo itakuwa na maneno mazuri kwa wenzao, jamii ambayo itakuwa na uvumilivu wa imani, jamii ambayo itakuwa na maneno ya busara juu ya watu wengine? Tunaweza kupata vipi watu wa aina hiyo? Mimi nirudi kuwaambia viongozi wa dini wanaenda kutuharibia taifa letu. Kwa nini wanaharibu taifa? Kwa sababu wao ndio watu ambao wanahubiri chuki. Leo ukisikiliza baadhi ya nyumba za ibada, watu wanahubiri chuki tu. Wanahubiri chuki. Ukitaka kujua wanahubiri chuki, leo imefika mahala kifo cha mtu kimekuwa furaha kwa watu wengine. Kwenye Uislamu hakuna hiyo kanuni, haijalishi amekufa nani. Uislamu unaheshimu, na ndio maana Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliwahi kusimama maiti ilipopita na maswahaba wakamuuliza, huyu si Muislamu? Akasema, lakini si maiti, amekufa, maana yake ana heshima yake. Lakini leo imefika mahala mtu akifa watu wanashereheka, wanafurahia na wanatamka maneno mabaya juu ya maiti. Hili ni jambo ambalo linatendwa na watu ambao wanakwenda kwenye nyumba za ibada na viongozi wao wapo, viongozi hao nao pia wanashabikia. Niseme tu, viongozi wa dini, rekebisheni mienendo yenu. Hii sio kanuni ya nchi yetu, sio utaratibu wa eneo ambalo sisi tunaishi katika maisha yetu katika wakati huu tuliokuwa nao. Viongozi wa dini ambao mpo, mnahubiri chuki, mnahubiri uhasama, mnahubiri roho mbaya, haziwezi kutufikisha. Na wewe muumini ambaye unaenda kanisani kwa ajili ya ibada, unamsikia kiongozi wako anahubiri chuki, hebu jiulize, ndicho ulichokifuata? Kuna eneo lolote kwenye kitabu chako kinasema watu wahubiriwe chuki? Unahubiriwa uhasama na bado umebakia. Unahubiriwa maneno ya wivu wa kimaendeleo, bado unabakia. Hapana. Tujitafakari, tufikirie wapi tulipo ili tuweze kubadilisha mwenendo tuliokuwa nao. Mahubiri ya watu yanahubiriwa hivi sasa si ya kutufaa katika nchi yetu ya Tanzania. Niwaombe viongozi wa dini mnaokaa kimya juu ya haya, tutadondoka wote. Jahazi ni la kwetu sote. Kukaa kwenu kimya ni ishara mmekubali tudondoke. Tuwaambie ukweli, wanaohubiri chuki waache chuki zao, wanaohubiri mabaya waache mabaya. Kazi yao ni kulea nafsi za watu, walee nafsi za watu. Watu walikuwa wanaungama katika nyumba za ibada, leo watu wanatolewa siri zao katika nyumba za ibada. Hii tumefika wapi katika maisha ya namna hii? Niwaombe hili liwe ni tangazo la kila mmoja ambaye ameishika dini na yeye ni kiongozi, ajitafakari. Kazi yako ni nini? Kulea nafsi za watu. Kama kulea nafsi za watu, acha kuhubiri shuki, hubiri rahma, hubiri huruma, hubiri uelevu, hubiri uadilifu. Itakuwa ni sababu ya kufanikiwa katika dunia yetu, lakini pia baada ya kuondoka duniani. Hayo ni ya kwangu katika nasaha zangu kwa ajili ya kuhakikisha tunarudi katika mstari. Baada ya kuyasema haya, ni waombe wale ambao tuko katika nafasi hiyo tuweze kujirekebisha ili tuweze kupata nafuu katika mambo yetu. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.